Alright, amazing sana wanangu pao, inakuwaji hapo naita Topset East Africa. They call me almost seize. Na leo tuko mizani na Naivasha, tuko banda ambako tutakuwa tunapiga story na masela huko mtaani, tutapiga story tujue kunaendaendaje huko ama vipi. Oya bro, inakuwaji? Iko poa kabisa bro. Uko salama? Kabisa bro. Wanakuita nani? Joseph Kimani Karioki. Joseph Kimani Karioki. Alright. So yeah. Mina Geoffrey Kimani, leo mina uliza na maswali huko mtaani. So, unaenda kanisani kwanza? Kanisani saa hizi sijaenda kama Sunday 3. Yeah. Unaona kama utaenda hii Sunday ingine? Kodi akinifikishia hiyo na ikuwe vile mimi mwenyewe na dark bado lazima nitaenda kumappreciate. Utaenda kumappreciate. Yeah. Okay, so mimi nataka nikuulize hivi. Mm-hmm. What are the three heavenly bodies? One. Ah! Moja tu. Eh, tuambie moja. Mwili sasa body in body inakuwa tu moja juu. Siwezi kuwa na mwili mwingine, ni mimi tu. Okay. Yeah. Ni wewe tu. Mm. Eh, hey, sawa. In body ni mimi najua tu moja. Sasa hiyo niko nayo sasa hivi. Body kuanzia mkono nini kichwa. Do me a favor please. Get out of here. Get out of here man. Shit, sasa, I'm saying. Sasa mimi nataka nikuulize swali lingine. Mhm. Mtoto. Mhm. Eh? Mhm. Wa dada ya mama yako unamhitaji. Namuita sister. Eh? Mtoto wa dada yangu. Namuita Goja, siko nimesikia vizuri. Yeah. Yeah, tunaweza rudia tu hapo. Mtoto wa dada ya mama yako unamhitaji. Mtoto wa dada yangu. Huyo ananiita anko. Yeye mwenyewe anafaa kuniita anko. Na wewe unamhitaji. Mjukuu. Aya, nataka nikuulize lingine. Mhm. Aya, unauliza, nataka unijibu kwa kizungu. Mhm. Mama, mimi ni mtoto wako wangapi? Umeelewa? Mama, mimi ni mtoto wako ngapi? Haya, niambie kwa kizungu. Aha. Mama, Mom, how many your daughter? How many your daughter?